So hello, hello, wadada mnaopenda kwenda na wakati, karibu, karibu sana. It is halua style. Tuangalie mishono mizuri, mishono classic, design pendwa za mishono inayotoka kila siku. Natumai mtaenjoy kuangalia video hii. Tafadhali mpenzi mtazamaji, taangalia video hii hadi mwisho, comment hapo chini kwa maoni ya ushauri, share na wengine waweze kuona. TikTok utatupata kama ati ya kuitis halua pop, ya Facebook group utatupata katika group letu la mishono mipya vitambaa. Karibu sana uweze kuenjoy, uweze kupata kile kilicho bora, mishono classic ya kisasa kabisa. Natumai utaenjoy, tafadhali like video hii kwa video nyingi zaidi ili tuweze kujua ni aina gani zaidi ya video mnapendelea. Tafadhali like, comment hapo chini kwa maoni ya ushauri, share na wengine waweze kuona. Enjoy.